Ebana, mambo vipi mtu wangu? Kama kawa eh. Leo mimi nimekusogezea tips za namna ambavyo unaweza kugundua kama kuna mtu anafuatilia mawasiliano kwenye simu yako. Yaani inawezekana message unazozituma kuna mtu mwingine ambaye anapata access ya kuzisoma, ama pia message unazotumiwa zinaingia kwake pia. Lakini pia simu ambazo unapiga ama kupigiwa, kuna mshikaji ambaye pia ametulia sehemu anasikiliza kitu ambacho unakizungumza, au sio? So mimi nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukacheck simu yako na ukagundua kwamba kuna mtu anafuatilia mishemishe zako. Lakini pia nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamjua mtu huyo ni nani na namba yake simu utaiona kama anafanya hivyo. Lakini pia nitakupa mbinu ya namna ambavyo unaweza ukajitoa katika sakata hilo, au sio? Basi tuende pamoja, lakini usiache kusubscribe nzidi kupata update zaidi za mbinu mbalimbali za matumizi ya simu yako na masuala mengine ya teknolojia. Mimi naitwa Charles Skills. Uzuri wa mbinu hii inafanya kazi katika simu ya aina yoyote, yani iwe ni smartphone ama iwe ni simu ya button. So hata kama una kisoswadu usiwaze, pia inawezekana kuna mtu anakufuatilia hivyo hivyo na kisoswadu chako. So kupitia mbinu hii utaweza kugundua, au sio? Okay, so unachotokea kufanya ni kupiga namba nyota reli 21 alafu maliza na alama ya reli, alafu kisha piga namba hiyo. Namba hii itakuwezesha kugundua kama kuna mtu yeyote yule ambaye anafuatilia mawasiliano yako. So kama kuna mtu yote anafuatilia mawasiliano yako, basi namba yake itaandikwa hapa kama ambavyo unaona katika maandishi haya: setting interruption succeed, voice call forwarding on all calls disabled. Kila sehemu hapo imeandikwa disabled, so hakuna mtu yote yule ambaye ananifuatilia. Lakini kama ingekuwa kuna mtu yote anayenifuatilia, basi namba yake ingekuwepo hapa. Kama anafuatilia simu yangu, basi hapa palipoandikwa all calls namba yake ingekuja. Lakini kama nafuatilia SMS, hapa ambapo pameandikwa SMS pia namba yake ingekuja. Na kama nafuatilia kitu chochote kile katika simu yangu, so namba yake ingedondoka hapo. So kama ukiona simu yako ipo kama hivi ambavyo yangu ipo, basi ujue ipo clear kabisa, no problem. Lakini kama ukagundua kuwa unafuatiliwa, sasa tucheck kodi ya pili ambayo hii itakuwezesha kujitoa katika utata huo ama sekeseke hilo, kwa sababu ile ni balaa. Of course ukiona umeshaanza kufuatiliwa, ujue mdo wote bomu linaweza likalipuka. So kujitoa, piga namba reli 002 alafu maliza na reli, au sio? Piga okay. Ukisha piga hiyo, basi kama kuna mtu yote alikuwa anakufuatilia kwenye huduma yoyote ile, iwe ni SMS ama simu ama kitu chochote kile, atakuwa ameondolewa rasmi kama ambavyo unaona hapa. Setting erasa succeeded, voice call forwarding all calls. So kila kitu hapo kimerudi katika mstari. Kama ingekuwa nafuatiliwa, basi kila kitu kingekuwa kimesha rudi katika hali ya kawaida. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukagundua kama kuna mtu anakufuatilia, lakini pia hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajiondoa katika mkasa huo. So pia kuna mbinu nyingine ambazo watu wamekuwa kizitumia, ikiwa ni pamoja na kukuingizia application katika simu yako. So mtu wako wa karibu kabisa anaweza kachukua simu yako akainstall application, alafu kumbe application hiyo inatumika kukufuatilia. So ili kuweza kukomesha pia tabia kama hiyo, unachotakiwa kufanya ni kuondoa application zote ambazo hauzielewi. Kama unaona design kama vile kuna mtu ana taarifa zako afujue anazipataje, basi angalia kwenye simu yako kuna application gani. Kama kuna application yoyote ambayo hukuwahi kuidownload na unaikuta, basi shusha, piga chini, au sio? Lakini pia mbinu nyingine ambayo inatumika sana ni mbinu ya kupewa link. So mtu anaweza kukutumia link, maybe akakwambia hii ni link ya WhatsApp group, kumbe si kweli bana, ni mtu ambaye ana nia ovu ya kutaka kufuatilia mawasiliano yako ama kudukua simu yako. So usije ukaklik link yoyote ile ambayo unatumiwa na huna uhakika nayo,
Of course kuna baadhi ya link ambazo zinatembea sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengine huwa wanaambatanisha picha za pornography, kitu kama video fulani hivi afu naambiwa click hii, ukiklik tu mtu wangu umeisha. So mtu anaweza akapekua simu yako jinsi vile ambavyo anataka yeye, na mwisho wa siku atakuacha na machozi, au sio? So usiklik link yoyote ile. Lakini pia kuna link za WhatsApp siku hizi ambazo zimekuwa zikitumika pia, mtu anakutumia na kumwambia hii ni link ya WhatsApp sijui na nini, lakini kumbe link ile si ya WhatsApp, na link hizo huwa zinakuwa zimemiss baadhi ya herufi. So kama ni link ya WhatsApp, basi hakikisha neno WhatsApp limekamilika, isimise herufi moja, la sivyo pia utakuwa matatizoni, au sio? So mambo ni mengi sana, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki katika channel hii ili uzidi kupata taarifa zaidi ambazo zitakusaidia kuwa salama katika matumizi ya simu yako na ulimwengu wa kidigitali kwa ujumla. Go by the name Chaz Kills, so subscribe right now ili nizidi kukupa info zaidi na updates za mbinu zote za kidigitali. Bisha na utuna mwa abantu wa ile ile sasa ile ndio ndio mission game session to